Nipe mtoto wangu. Nipe mtoto wangu. Hapana. Document. Huyu ni bibi yangu. Mimi nampenda baba. Baba nikuambie kitu moja. Mimi huyu msichana wako nampenda. Daktari aweke msichana wangu nomo, aingie kwa bedroom yake, awatolee vile inafaikana. Bro, haya. Na mwana. Nipe mtoto wangu. Nakula paka manyele zake. Mzee anataka kulia basi. Sasa kutupiki itasaidia nini bale solution? Sasa hii ni nini? Silie mzee tafadhali. Silie. Waje daktari anakuja. Ah. Acha nampigia simu saa hizi. Mtoto wako ndo mbaya. Tunahitaji tafadhali. Zii muilete saa hizi mimi tumalize hii maneno. Asira ni hasara. Asira ni hasara. Hata ukijua hata ukitupiga saa hii hakuna kitu itatusaidia, itakusaidia wewe. Sasa hii hapana. Hii ya sasa imekuwa serious. Sasa document ulisema unaenda kwa nyumba unakuja na rungu, nataka kutupiga na rungu ndio nini tusaidie. Sasa hii ni nini? Wale mzee. Bila kutafuta solution ya mtoto wako anakuwa sawa, kwa umeenda kunini. Ama unajua kitu ina happen? Au niite kijana wangu. Sasa watu kitu kijana wako hakuna kitu itatusaidia sisi. Sasa hii ni nini mimi nafanya? Sisi hakuna sisi hakuna kitu. Mimi mzee nitaendelea kukuambia hivyo. Sisi hakuna kitu tumekuambia kuna nikufanya. Ah. Angalia. Acha kukura. Acha kukura nyazi. Acha. Fanya hivi, Mr. ONGIRI. Fanya hivi. Kama ni kula nyasi, wacha akule. Kama ni kupigwa, wacha atupige. Kwani tutaendelea kuogopa paka lini? Unaweni mali yako umekuja. Kumbe unaweza penda mtu lakini mtu anakusumbua. Mbona unanisumbua hivi lakini? Mbona unanisumbua? Umewasaidia, tumewaletea paka mtoto hapo, unaleta. Mbona unanisumbua hivi? Nini? Sasa mtoto wangu hajarudi nomo. Sasa sisi hatuna nguvu ya kurudisha mtoto wako normal. Wewe ni mzee mkubwa kama babangu. Nakupea respect, but wewe unataka kutupiga, unatupigia nini? Wali. Badala kusaidia vitu, unasaidia vitu na nini? Tunapata kitu imetuleta hapa. Sasa mtoto wako basi mwenyewe. Sisi tunataka kumsaidia. Acha msaidie mwenyewe, acha kule. Mr. Yasi, jamani, ongea na mtoto wako. Nafsi atupe kurudisha vitu za wenyewe kisha baadaye sisi tutoke hapa jamani. Mzee ni mtu mzima hata kama baba. Acha ongea na yeye. Chochote huko naye wapatie yule twende nyumbani. Achana na mimi. Umeona bila nimeteseka juu yako. Ni wacha wanipe vitu zangu. Kama chochote ambaye uko naye ufanye nini? Wapatie. Ili ukae vizuri. Sasa nimeshindwa hata nifanye nini. Sasa ukikula manyanya na hii, kwani wewe ni ng'ombe? Melona. Utakubali kuwapa nini? Ziko kwa nyumba. Ziko kwa nyumba. Kwa nyumba yenu hii. Sisi hatutaki kuja kama amekubali na sisi ndio kitu nitaka. Amesema aje? Ataregesha vingine vile viko kwa nyumba. Zingine ziko wapi? Title deed ziko tano. Kama alinunua saidia tano hapo hizo zingine ni zake. Unasema iko wapi? Watu wanapendana. Iko wapi? Tunapenda bibi yake sana. Kwa nyumba. Iko kwa nyumba. Tuma babaka alete. Mwambie mali iko.
Hivyo. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani hapa? Unijui si ndo? Huyu ni nani mweka hapa juu yako? Babangu. Na huyu? Ongira. Ongira ni nani? Bwanangu. Ongira ni bwanako. Si basi unipe karatasi. Si unipe vitu zangu. Ama kufanya hizi vitu unafanya sasa ndio the solution, si ndio? Hivi. Wenyewe mahali iko niwapatie. Exactly. Kama ndio mwachane mwachane na yeye. Nikiwa naangalia uko mzima. Sasa hii ni maajabu. Mwende kwenye ziki, mwende msaini saa hii, tutoke hapa na wewe, mwende ubalisha hizo vitu kutoka majina zako, kutoka majina zako. Alafu tuendele na maisha. Tuambie, tuambie penye hizo vitu ziko, mwende mbalisha. Nikwambia nitakusamea kila kitu, na tutarudi normal, tutaelewana na wewe. Kila kitu unataka mimi niko tayari. Lakini mbona unanifanyia hivi? Nakumbuka hii ni warning tu. Hii ni warning. Daktari alisema kitu anataka kuja kufanya next. Ni kitu yenye hata nani amuongeleshe hata imsikiza. Na sitaki ifikie pale hivyo. Sawa. Na unajua kuna kitu yenye mtu atafanya hata bwana yako mwenyewe akimuongeleshe. Hivyo. Unataka hii maisha, si ndio? Ongea na bwana yako hapa. Ongea na babako. Ongea na yeye. Kukule hizi manyasi na nini, hiyo si maisha yako hiyo. Sasa hii si maisha. Pesa already, imagine mwanako anataka kusamea, kwa already kusamea. Mkae na yeye. Wewe tu nikumpeleka peleka hivi, kumpeleka peleka hivi. Hii inasaidia nini? Kurudisha mali yao ndio shida. Manangu, na msaidia na mmeko. Tuwapatie urudi nomo. Umesikia? Kama unadhani ndio maisha yako hii. Sasa hii sio maisha ya kukanyaga chini pamoja na kukula nyasi. Hata nimesangaa sana. Unajua penye uko sasa hii? Uko wapi? Siongee. Sasa mbona unanyamaza? Mbona mtu ajielewe? Mimi sikudanganya. Mtu ajielewe. Bado akumbali. Mimi namwambia tu. Na hii kitu mimi ninakwambia hii. Daktari akichukua watu wengine sasa hii ama akose kukuja hapa sasa hii tukuachilie venye unafikiria. Shida tu ni mali yenyewe utaki kurudisha. Na ukiachiliwa saa hii, siji nini ita happen. Si ukubali unipe mali zangu mimi. Msungiri ana maneno mingi kabisa na wewe. Nimekwambia gari na kuachia, sina haja nayo. Tupiga, siji. Hata nieri, unajua mimi nilikuwa najua ati hawajaificha. Nilikuwa nafikiria ati iko hapa. Kumbe wameficha. Lazima namwambia kuja na document na kuja na nini hizo makopi. Kopi sasa inasaidia nini? Shwali. Kopi inasaidia nini? Lakini inaonekana kuna mtu huwa anamtumika vibaya. Kuna mtu mwenye anampea advice. Hata mimi sitakudanganya, mimi nitaongea hapa babake akiwa yuko hapa. Hata kama yeye kuna kitu anajua, atuambie tu. Kama hata nikutupiga tupige na tuitie hapa maskari. Sisi tunafanya kazi yetu. Sisi tunafanya vitu je, maybe ni mtoto wako. Pia huyu ni mtoto wako huyu. Mbele nini uzuri amekubali? Uzuri mbona wewe mwenyewe utaki kufanya vitu zenye nini? Na wewe mimi niko sure yeye kama mzazi kuna vitu zenye mtoto wako anakuambia. Wewe kama mzazi. Mimi hajaniambia, si unasikia amesema iko ndani ya nyumba. Na mtoto wako wapi? Mtoto wako hapa kwa nyumba. Mtoto wake yuko wapi? Hayuko. Mtoto wako wapi? Alienda kwa sangazi yake. Wewe unasikia? Tayari mtoko sasa kwao. Lasi alituambia aje mtoto yuko hapa. Sasa tumefika hapa mtoto yuko kwa sangazi yake. Yaani nikaa. Yaani ni game tu mna. Unajua ni game. Nikaa ni game na pi. Yaani nimechoka. Hapana game. Fanya hivi. Na mko na bahati? Mko na bahati sana. Niambie mahali. Bro, mimi sitakudanganya. Uko na bahati, mimi acha tu nikwambie leo kweli. Sasa yuko na bahati brother na ako live. Sasa yeye ako live sasa hivi ndio maana anashughulika na kesi yake. Kama angekuwa amerudi kazi anafanya. Wanaona. Sikia vile wanaona. Ninakuomba kwa ishani yako. Juu sasa kufikia kiwango imefika. Hata nimeona ni kama maajabu ya Musa. Mimi nimekuomba kwa ishara yako. Niambie mahali kwa nyumba vitu mahali viko. Nifanye nini? Turegeze hizo vitu.
Kwani ndio ndiye alikulisha mpaka saa hizi bila uko mkubwa hivi? Yes, muuliza jina mtoto wako. Nimeanza jina mtoto wako. Unajua wewe kuna kitu unatuficha lakini hutaki kutuambia. Amesema vitu ameweka kwa nyumba. Ngoja kitu anaongea ni ukweli. Inaweza kuwa ni ukweli sababu vitu vyake huwezi jua mahali ameweka. Wewe ongea na mtoto wako, acha sisi tuongee na ongiri kidogo. Ongea na mtoto wako ndio yako. Njimi ongea naye. Fanya hivi. Mbona mimi nita kuna nani? Hilo ni kumbe leo kweli. Kuna bahati sana. Ni kama Brighton alikuwa amerudi jobeni, alikuwa anafanya. Sasa sijina na alikuwa anakushughulikia hii kesi. Na yani bro, kama kuna mtu tena, kama kuna mtu akona bahati tu kwa maisha ni wewe. Daktari akatoka pengine toka huko. Kutamba babake acha afanye vile anafanya. Daktari alitoka place alitoka. Akakuja kusaidia hapa. Na mimi nakuhakikishia leo lazima utapata mali yako. Hata kama ni nini itahappen. Lazima utapata mali yako. Unaona? Sitaki hata sema atakula nyasi. Ndio ya kwapo saa je leo. Umechakaa. Watu mimi. Kaja vile umechakaa. Ndio ya kula nyasi saa hii. Tafadhali. Sijui nasema aje. Daktari, usipochunga daktari saa hii atakuja. Ngoja ndio jambo na ajira ile gogo. Na sije ngia napigana na nani nataka aende. Maybe. Na ali ngoma le pande wote. Songiri. Nasema ni sasa. Nika kuna mtu ameongea naye kwa simu. Ni mimi sikiki si. Waje kwanza washukulike. Mimi hata waje wanipe vitu zangu. Mimi zina acha nao. Wakinipea hivi mimi nikimalizana na mimi natoka tu kwa hii familia vizuri. Mimi sitakuwa naye. Tayachilia tu wakae wakifanya vitu zao. Mimi nikifanya vitu zangu. Staki story zako. Bodi sikia kama kuna ngia ama kwa nyumba? Mimi staki story. Kwa nyumba? Upande gani umeweka? Kwa bedroom yangu. Ah, bedroom yako siwezi ingia. Kuna bedroom hapa ama na natupima? Eh, kuna bedroom. Kuna bedroom hapa? Eh, kuna mahali hakuna anapumzika. Kuna kunicheza, kuna mchezo inaendelea baba. Unajua wacha nikwambie baba, kuna kitu moja tuelewane. Mimi sina shida, mimi chochote ile mnataka niko tayari, but munipe mambo na shamba na nyumba yangu. Hizo ndio nataka. Amekubali, amesema vitu viko kwa bedroom yake na nitamsamehe. Eh, leta vitu tafadhali. Waje mzee niambie kitu moja. Sasa nifanye namna gani? Mimi sikutishi, mimi nakuheshimu kama babangu, sawa? Na sikutishi. Na usione hii kitu tunafanya hivi. Kama si yule ndio toka kwa hapa. Ama kama pengine mnaogopa, nipigie na askari wakuje wafika hapa ndio tumalize hii maneno vizuri sasa. Unataka tena ingie maneno ya police case? Ongoja kwanza maneno ya polisi, waachana. Wewe mwenyewe ulisema tuende kotini. Uliniambia huyu. Uliniambia unataka kuniambia story. Nipeka kupeleka wewe kotini sababu sasa sikuwa najua ni nini inaendelea. Unasikia? Unajua saa hizi ndio amekubali. Na nikuulize baba, kuna kitu moja nakuuliza. Ngoja sawa. Baba nakuuliza hivi. Wewe mwenyewe unajua kabisa uliniitisha 1.5 million, si ndio? Eh, nilikuitisha ndio. Nyumba nani alijenga? Nyumba? Eh. Nani alikuwa anawajengea? Si ni huyu msana wenu? Ni yeye alijenga. Mlikuwa mnajua anatoa wapi pesa na huku kwa kazi? Sasa mtu akiwa mare sababu ajaandikwa na government. Alikuwa amekuwa married na amekaa nje kwa mwaka mingi. Sasa singeweza kujua alikuwa kwa kazi au hakuwa kwa kazi. Mzee, nataka nikuhakikishie, nikwambie ukweli. Hii nyumba ni mimi ndio nimejenga na sina haja nayo. Mimi niko tayari kumwachia gari kama nataka kuniacha. Mimi nimemsamia na kama atakubali tunaendelea maisha, mimi niko tayari. Eh? Niko tayari, tunaweza endelea na maisha na ni kulipe mali hiyo 1.5 yenye unataka. Mimi niko tayari. Bro, bado nataka mwanamke. Huyu ni bibi yangu. Mimi sina si basi muniletee hizo documents. Huyu ni bibi yangu. Mimi nampenda baba. Baba nikuambie kitu moja. Mimi huyu msichana wako nampenda. Mimi sikatai. Enda muniletee hizo karatasi, maneno mengine tutaongea vizuri. Mimi
Sina story mingi. Mimi sina story mingi. Wewe nomo alafu aingie kwa sisi. Sawa, enda basi. Enda basi ulete, nitapigia daktari, nitamuita hapa saa hizi. Ongiri. Wacha niambie mzee. Na sisi tunakutishia. Wewe mtu mzima, wewe nitakuheshimu kama babangu, nitakuheshimu kama mtu mzima yule. But ile kitu yenyewe unafaa ujue, daktari sasa kakanyaga hapa. Na ndio venye tunaongea na yeye sasa hivi vizuri tu. Unajua tutataka tuko na muongelesha tu vile tunamuongelesha, tunakuongelesha sasa hivi. Lakini nimeomba kwa ishara. Daktari akiingia hapa sasa hivi tuendelee kusumbuana vile tunasumbuana na wewe hapa. Ujua hata mwenyewe unaweza geuzwa kitu hapa. Sikudanganya na sasa tunakupima. Unaweza geuziwa hapa kitu na like mimi siji kama okay. Kama hata nilana mimi niko ready kuibeba. Sasa afanya hivi. Ita daktari aweke msichana wangu nomo aingie kwa bedroom yake awatolee vile inafaikana. Mzee sisi ile kitu imetuleta hapa. Daktari unaja mimi hata sijaenda kuambia nini. Mimi hata sijaenda kuambia. Lakini nimeomba hivyo tu. Hivyo ndio nimeona. Lakini wewe ongea na mtoto amesema vitu ziko bedo. Mwende utuletee vitu basi sijuzi hatujaguzuia kwenda kuleta vitu. Yeye ndiye anajua. Yeye ndiye anajua. Sasa tutafanya aje ndio hizo vitu tuzipate. Sasa akirudi noma ndiye anasaleta hizo vitu. Hiyo ni kweli. Mzee wangu mimi nakuheshimu lakini naona ni kama unakosea heshima, sikudanganye. Naona ni kama unatukosea heshima. Nimekuomba kwa chani yako. Arudi noma. Akisa rudi noma. Awapatie vyenye vinatakana.